Hey, so babe. Hey, by the way, nowadays umekuwa tu mfiti, mtu mfiti. Hey, nowadays mimi nakurespect tu. Sasa mama mtu mzuri babe, mama nili. Hey, last time kula venye ulinitreat, lakini after all hiyo yote, unajua sasa si couples lazima tu tuelewane tujue the way forward. Hey, but mazuri uliniaibisha last time. God. Sasa hata nilikuwa na imagine. Sasa mimi nilikuwa na imagine kama ingekuwa tu kwa ploti ya Kiamungu. Sijui kama hiyo ploti ningehama. Akiamungu hiyo ploti ningehama. Niona bila. Lazima kwa msema. Sasa hivi ndio mnaongea mtu mzuri. Mimi nakuwa nimekutambua lakini hiyo day wewe guy. Ile kitu ulinionyesha last time. Sijawahi fikiri unaweza kuwa dramatic hivyo. Mimi hadi nilikuogopa. Mtu akichezea yake. Mimi hadi nilikuogopa. Sitaka ngio mchezo. Cause mimi na babe nikuulize. Mbona hii kitu yangu ingii password? Nimejaribu mara kadhaa ingii password. Kwani kunaendaje? Kwani? Si password ni yako, sasa nitajuaje? Hapana. So wewe unajua kutoka hiyo time nimekupatia hata simu, wewe umekuwa ukiinterfere na simu. Simu yangu wewe ndio umekuwa, sasa hata wewe ndio unairana. Sasa mimi kutoka hiyo siku nimekuwa tu open tu, nimeona tu nikupatie tu simu yangu sasa. But sasa mimi naenda kuangalia story ya password, naona imebadilishwa, hata nashangaa. Walai haifunguki. Najaribu kuweka ile password yangu. Unaona? Inaniambia wrong password. Ama ulibadilisha password? Hapana, wewe si unajua password yangu. The only person mwenye anajua password yangu ni wewe. Hakuna msee mwingine anajua password yangu. So mimi nashangaa. Ni wewe ulibadilisha? Ni wewe ulibadilisha, si ndio? Kwa nini ulibadilisha? Sasa. Kwa nini ulibadilisha? Niko tu na swali moja, ni si mingi. Uliza, mimi niko tayari kujibu maswali zako. Period. Sasa last time. Tukavurugana, tukapigana kidogo. Tukaenda kwa wazazi, tukasoni. Tukapisha watoto, tumeishi pamoja. Umekuwa mzuri by the way. Mimi sina kuoga mzuri. Si mimi na kuoga nini? Mimi na kuoga nimekuheshimu hapo. Nyingine wewe ina nini kidogo. But. Nilipata chat zingine ulikuwa umenoka. Chat gani tena? Usuru unajua tusimeko vizuri. Baby siku tena umeanza ile mambo ya last time. Mimi sina issue. Like sina just nanga issue and this will trigger. Kweli. Yes. So. Nilipata chat zingine umenoka. Chat logs, jua anga passwords, sijui weka nini. Ai, kwa simu yangu. Mimi si locking my chats. Mimi si locking my chats baby. Wewe si unajua nilikupatia password. Unajua unajua mimi kutoka hiyo siku, unaona kutoka hiyo day yenye tuli nini? Tulikosananga. Mimi sijai chat hata na demu. Demu yote sijai mtumia text ama text ingie. Mimi niliwaambia mari. Mimi sitaki story zangu. Napete kwa. Sawa, pete ni msimu ya mari. Nani? Au unajua sasa? Si ndio yangu hapa. Sasa unajua babe siwezi shinda nikivalia but unajua roho yangu ndio inajua chenye inapenda. Sasa turudi kwa hizo chats. Sasa unajua ufe kujidanganya kwa mtu akasirika. Hata siwezi kubali. Siwezi kubali drama zako. Sasa hapo tunaweza ile sasa. Hizo chats umelock. Kwa nini umelock hizo chats kwanza? Mimi si wewe si hata wewe ndio uko na password yangu. Nani kwa mimi kuna? Bebe uko na password yangu. Sasa password yako sikatai. Lakini ile lock ndio nikuje kuconfront, niambie ukweli. Ndio sikasiriki. Unajua last time I didn't give you a chance. Unaona? Sasa nakupea chance ya kujitetea. And you better be honest. Mimi babe, cheki. Mimi unadhana nakaa nikiminaji kadhani ni jokes. Unja ndio tu these slippers na tuanze vita. Hapana. Mimi sidagi. Mimi kwanza mimi nakujua. Good. Mimi babe sidagi story. Kwanza mimi hata afadhali tuende kijani tuongelele hii mambo. Juu sasa nimeanza kuona mambo ikichemka. Haichemki. Unajua ndo utachemsha. Sawa babe. Sasa niambie. Kuna hizi chats umeweka password. Siwezi access. Moja ile anjoki nilifanya nilihata nilende nikam DM nikamwambia 123. Yeah. Nilimtumia hata watu wapige by the way, si kwa hiyo story. Lakini akukufa. Ai.
ilikuwa tu sasa hao watu umechat umelock chat kwanza nimeona mwingine nilipata ile are you cheating on me again in any way ah mimi siku cheat babe siku cheat na siwezi ata. Siwezi siwezi mimi kama kuna mzee napenda ni wewe mimi kama kuna mzee napenda ni wewe na mimi hata kwa hati yangu hata ifunguliwe saa hii inajiandika tu wewe sasa you are the one you are the one unaona venye nimekusave hapo nimekusave the one okay sasa save the one what are the good thing ni nimekupatia chance ya kusema ukweli yes, mimi nimeongea kulingana na so, mambo yetu fiat si mbaya haina noma haina noma haina noma fiat sasa kuna watu nilipata kwa hii simu sasa unio chat lock yenye unanidanganya huku lock nilienda nika hack nikafanya 1 2 3 nikaandika lock sasa who is Maureen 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 unajua tu Maureen ni workmate Maureen ni workmate huko office Cindy Cindy na yeye si ni bado ni workmate tu hapo analetaga coffee kwa office analetaga tu makofi yes anaweza kama makofi hapo Ibnae si ni sister ya nani ya Cindy. So wanakujaga tu naye hapo. So huyo Maureen mnaambianga morning sunshine. Morning my love. Mimi sijamtumia. Yeye ndiye amenitumia. Na una reply na mimi sijareply. Uja reply? Sijareply. Do you know niko na simu yako hapa mimi niko na password. And I can just open your hizo chat zote. Umeanza mambo gani? Wewe mwenyewe ndio usome. Bebu umeanza mambo gani sasa? Umeanza mambo gani? Mimi nimekuwa mambo gani sasa? Nikakuuliza tu polepole nikakuuliza kama kuna chat ndogo. Wewe unasema huko log chat. Sasa hii unakubali kuna chat. Unaona hii conversation ni poa tu iongelelee kijani because wewe unajua bebu mbona unapenda conversation. Sasa mimi simeongea ungechukua sasa hii uone kuna mtu anaitwa na kama nani? Brian. Na many text morning my sunshine. Yeah. Okay, siezi furahia kwa sababu. So we agreed. Yeah. Tuli agree hii ujinga uache. Sindio? Yeah. Mimi being honest, sikwangi drama queen. Yeah. Like undakana nikuwe drama queen. Kweli uongo. Mimi nimekuzaliwa watoto wangapi? Wawili. JJ na Janice. Kweli uongo. Ni kweli, ni kweli. Nimekulelea hawa watoto. Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Lakini sasa wewe huwezi Mimi baby sina kwa nimetulia, simeamua uniteke. Mimi mwenyewe nimekubali kukaa na wewe. Mimi unajua mimi jioni nikitoka kazi na kujaga kwa. Want to do something you realize. Umekuwa kwa kinisponje mkongo na nisi. Hai, mko na unatoka pesa. Yaani au ningesema tu babe hii imefanywa. Babe nataka. Baby ile nguo imenifurahisha ungenunua. Lakini siku hizi tu hata outing ya weekend kukupeleka Mombasa mwezi mpeleka. Bebu unajua kazi kini yani, ya chini kabisa. Tulikuwa sana tutuguzi, hata si, arudamasa hata mwezi moja. Uko na Maureen, uko na Cindy, unanebea sijui Cindy ni sisters, sijui ya nganani, ya Eve. Na ulo Cindy mwenye mlipatana jana usiku mkipeleka na watu. Tulikuwa na yewa wapi? Hey, kwani hizi stories natoka wapi? Kwani yani, zimeanza kukua fitina yani, ama nini? Mimi ni wazimu. Bebu sasa mambo ya fitina umeanza. Atulimaliza mambo ya fitina nilikwambia usiku unaleta. Unataka nikasema unataka kunipima imani. Unataka kuona kama si mambo ya kukupima imani. Sasa hii ni mambo. Unaniambia Cindy ni sister ya Eve. Jana usiku umetoka kupeleka Cindy, umempeleka Quiver. Eh? Do you know how much money unajua ni hizo stories zote zimetoka wapi? Kwanza nikuulize hizo stories zote zimetoka. Unajua anytime unatoa pesa kwa bank ina reflect ni kwa simu yangu unaletanga message ama you never know. Ah mimi sikuwa najua. Oh uko najua. Mimi sikuwa najua. Sasa ndio ni mzuri. Mimi hata sijui. Ililetea message use over 100,000. Then usiku uko unafanya nini? Ah baby sasa unajua bado hizo ni preparation. Na mimi hata baby hiyo doni nilitoa kwa account nikaweka kwa M-Pesa. Hata chipu ya 50 bobi ugeni nini? Ah baby mimi nakuambiaga baby nakuambiaga saa hizi kila kitu unataka mimi nitakupatia but acha hizi drama niko nazo so jana kila time mimi kila time nimekuitisha only 10,000 peke yake sasa wewe sasa baby umeanza mambo gani ya kuboost biashara yangu baby tulia sasa hii mambo umekataa kunipatia hii ni mambo tunafuata kuongelelea kijana unajisikia unaweza ivunja na kwa utafanya utanifanyia baby mimi najua you can do anything mimi najua you can do anything kani mangumi umetaka tushapigana tulia lakini unaona unajua relax nimekupatia chance ya kuexplain ukataka kuexplain nikakwambia Maureen nando kuniambia sindi una ndoa wanaweza kupiga chika
baby, this is not the right time ya kunini. Sasa so, si ndio Morina anapiga. Tunagoja tumalize hii conversation alafu. Si ndio Morina anapiga. Mbona usishike? Sasa baby, mbona umeanza hii? Unajua uzuri nimechange pasa password ni yangu. Sasa says hiyo simu ni yangu in short. Unaona? Sasa mwenye mimi hata isimu sahihi hata siwezi chukua kuzuri iko na iko na password sasa. Hebu acha nikufungulie basi receive call. Haya. Sasa hii simu naweza vunja na kuna kitu tanifanyia. Sasa bebu umeanza mambo gani wewe? Unataka nipeleka mahali. Tulia, sasa umeanza mambo gani? Mimi siwezi shinda nime. Unataka bibi ni mrembo wewe? Sikatai, but sasa mambo gani? Unataka ni wangapi? Hata wote wa dunia, hata wote wa dunia wakutake baby. Sasa unajua tuko na wewe. Nikitaka nizavunja saa hapa hapa hapa. Na kuna kitu utafanya. Sasa hii ni mambo gani? Utafanya nini? Hakuna kitu utafanya. Hakuna kitu unaweza fanya. Hakuna kitu. Simba nimekuwa hiza jo hiza. Hiza baby. Sasa ni mambo gani? Tulia. Tulia, tulia, tulia baby. Hii mambo ni mambo ya kuongea, tunaweza ongea, tumalize. Ongea nini na wewe? Eh? Mimi hata unaona? Unaona sasa mambo ya kuongea na wewe. Si unasema ring yako unaweza vaa ukikinini? Sasa ni mambo gani? Sasa mbona leo? Mbona kutoka leo? Sasa ni mambo gani? Tulia. Wewe tulia. Tulia, tulia, tulia. Jaribu kunifuata uone. Hiyo nyumba ukuje. Sasa ni mambo gani imeanza? Imeanza zile drama zako. Sasa sina drama wewe.